Napata because hata pesa ya holiday unataka taka umbwa koko. Taka hapa. E, unaona ma wrinkles umejaa wrinkles mwili. Pombe. Pombe kutoka asubuhi mpaka jioni pombe useless mlevi. Oneni wiki chafu. Oneni acha ku play hiyo video. Weka weka hiyo video ni kwa posi akona pombe remember. Akona pombe na tuko na Kenya TikTok. Taka hapa. Umbwa koko wewe. M ulikuwa unanitafuta mimi acha kunitafuta mimi. I analyzed you as any other person. What you did to win Rose na unasema yeye ni friend wako was wrong, and I said it was wrong and I still insist it's wrong. I am sijai kuwa na issue na wewe, but chenye ulifanya nao makosa mimi nakwambia, and that was my analysis. Acha magi kidogo tu nionge na M nimalizane na yeye nirudi kwa nyako. That was my analysis. Nilisema good friends, the way you are saying you are a concerned friend, or where you fear for Nani's life. If kama hiyo ndio ilikuwa na ushafuatilia akakwambia I'm okay. Why did you bring mtu mwenye namdai ati umeleta Emma Chichi anamdai pesa za sheets and telling people wenye wanalala kwa sheets zenye zijalipwa, na hata hiyo ilikuwa uongo. Sheets hata zikuwa zimechukuliwa bado Emma Chichi alikuwa nazo. Emma Chichi alikuambia 13, wewe unakuja unasema 16. Umekuja umeleta mtu mwenye. Hiyo ni urafiki gani? I analyzed that nikasema there is no friendship there. If that side. Nika analyze tena na bado nasema. Kidogo kidogo ukaenda ukaleta mtu mwenye akona sijui mkufi. Narrating a story ya venye nani alikuwa anataka kumsaidia na kumsaidia. That lady knows very well that Winrose did what she could. You couldn't even ask this lady. Kuna pesa Winrose amewahi kukutumia kuhusu hizi vitu? Mulipiga Winrose chini mateke akaenda asif. Hakuna hata silingi yenye Winrose alitoa kuhusu huyo mgonjwa. Unaona? So, are you a real friend? I said, you will betray at how big, sijui 4 ama big 5. One of these days, you will betray them. Na hiyo nakwambia. Unaona? Wachana na hao watu wa enjoy mapenzi yao. Kama ulikuwa una noki Winrose, ndio hiyo achachukuliwa na Favu, utafanya nini? Sasa wewe utashinda ukienda ukatafuta enemies uende uparade kwa platform. We were there more than 1k people. It was just like a crusade. Yesterday I passed by, nikakupata na watu 9. Umewahi weka hii crusade mara mingi. Kwa mwezi unaweka crusade mara 2. And watu hawakuji kwa kanisa yako. Change your ways. M ni LGBTQ in denial. LGBTQ in denial. Kama unapenda wanawake, kama utadharani useme unapenda wanawake. History ya Winrose, you've been behaving with it as like a jilted lover. Wewe ni jilted lover. Ulikuwa unataka Winrose aje UK akunyonye kinembe, si ndio? Ulikuwa unataka Winrose aje UK akunyonye kinembe kasi ya hii. Eh, kojua kwa bati ta pole pole. Kojua kwa bati ta pole pole. Kojolea hiyo wig kabisa umbwa koko. Pesa za mama kwa jua kwa bathtub na hizo pombe unanunua na pesa za mama umbua hii. Mumemblock ama mmemute? Let me see. Wacha kumunmute, wacha kummute. Una mute kwa nini? Usimnyang'anye microphone. Ani mute her. We want her here. Tunataka akae hapa leo, tunamwaddress live and direct. Muwekeni hapa. And even if it is possible, M kuja juu. Unataka nimalize na wewe hii hasira ya nyako. Nyako ananikujia mpaka kwa platform. Mpatie hiyo siti yangu. Mpatie siti yangu. We want her up. Mpatie hata hiyo siti yangu. Haya, suka nimpatie. Nimleteni hapa juu. Shuka Juliet nimuinvite. Kuja juu. Magi acha ni deal na M. Wewe usiongee na yeye kwanza. Juliet ushashuka. Okay. If you're human enough, kuja juu. Uta kuni address na watu 9. Hebu nionyeshe nani? Nionyeshe. Alikuwa nayo.
Abadance. I have one question for you, one only question. Unatoa nguvu wapi ya kuniaddress na watu 12? Well, it doesn't matter, Abadance. I'm just mimi nataka kuambia tu kitu kimoja, Abadance. Vinyo mwongea hivyo, mimi nitasema hivyo. It is an English word. It is not abundance. It's abundance. Okay. YTK. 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 Mimi nitashuka. Huyu akiongea na shuka. Magi shuka chini. Magi. Mute ama usuke. YTK. Wacha nikuambia YTK. I've got nothing against you. Nili watu walikuja wakaniambia. Unanitusi. Mimi na Lady J. And I had to rip. Reply to that. Mimi kazi yangu ni kukatua hapo kwa hiyo hot tub na nafanya vitu zangu za ujinga basi. But YTK, whatever you say now, I'm gonna say this. I've got nothing against you. Na mimi sitai kuchuku. And I've got nothing against you. Like seriously, endelea na kazi yako. Just fanya why do you why do you address me? Mbona unani address usiku tu amtusi ukatusi Lady J, ukanitusi ukatusi Lady J. Wewe pia wao unaanza hii kadi ya kuingiza watu kwa vita zako. Let's talk about you. Wachana na Lady J. Unamtusi Lady J kwa puzi yako wewe. Okay, can I watch niende? Wachana about Lady J. If this woman is talking, I'm going. If this woman is talking, wacha nimshukishe. Nani kaa hapo chini kwanza. Yeah, YTK. Wacha nikwambie uko na business yako. Watu wanakuja wanakufinyilia vitu zenye zieleweki. Mimi najua huko umeongea anything to do with nini nyako ni watu walikufinyilia. YTK, you have a great platform, endelea na kazi yako. Mi am 100% mbona uliwaongelelea watoto ulifinyiliwa kwa watoto kwanza. Nilisema hivi, mtu wote mwenye ako kwa TikTok anatusi watu wanaenda kulia, alafu anaenda ana nini anapatiwa hizo ni laana, which is true. Aya, hacha nikuulize, nilikutusi aje? Ulisema sijui mimi na Lady J, tunaingia kwa Lady J? Wewe, I've been telling you, and I'm telling you. Stop mentioning Lady J. Ona, nitakuangusha kama itafika kwa Lady J. Stop mentioning Lady J kwa vitu. Unaona siku yenye Lady J atakuja? Ntadili na Lady J ki Lady J. Kwa leo ni siku yako. I don't like people wenye wakikuja. Unataka uongeleo watu wengine. No, I have a reason. Ulisema, let me just quote what you said. Kwa sababu ulisema, mimi niko hapo chini kwa Lady J kwa sababu nataka kuibia wa Kenya kama Lady J. That's what you said. I'm not. I was there because of that issue ya kina Fab. Nilikuwa share, nilikasikize. Pesa ya registration. Sasa unataka tukufanyia auditing. Yes. Are you ready? Yes. Are you ready? YTK, go for it. Wale watu wote wametoa 50,000. Watu wenye wametoa 50,000 wakuja wasema walipatia M 50,000. Big nani Papa D mwenye alitoa 500,000 nikakula, akuje aseme nilitoa alitoa 500,000 nikakula. YTK, I'm gonna say nye, umekubali auditing nikufanyie? Yes, 100%. 100%. 50,000 ya registration iko wapi? Ulipatia nani? So this is what I'm saying. Ule mtu mwenye alitoa 50,000 akuja hapa sema alifanya register kwa 50,000 yenye Winrose, yenye Winrose alitoa kuingia, wenye Winrose alitoa akiingia diaspora women iko wapi? Okay, akuja aseme alitoa 50,000 ku actually join diaspora. Wacha nikuambie ama acha nikuulize na 50,000 pesa ilitumwa 50,000 kwa Lilian Mudhama. Pesa ilitumwa 50,000 kwa Lilian Mudhama. Acha nikuulize, did you by any chance receive 50,000 from nani, from Winrose? Wacha nikuambie hata kama si registration, ambia Winrose akuja aike hapa, hakuna registration yenye ilikuwa hapa. Winrose kuja eka ulituma 50,000 kwa Lilian Mudhama. No. Did you by any chance receive 50,000 from Winrose? No. You've never received 50,000 from Winrose. Na ilifanyika kwa live tukiona hivi. Never.
unakumbuka siku yenye Windows walikuwa wanabijibishana sijui ilikuwa na nani? Aonyeshe 50,000 yenye alituma sasa zile walikuwa wanajibishana na Fadi. It was how much? Muulize, si ako na evidence. Mimi sitakujibu, tunataka evidence. Akuje aseme alituma ngapi? I don't lie. YTK, YTK, let me just say. Wacha nikwambie hivi. Nitumie hiyo evidence WhatsApp. Yeah. Wewe ati pia unatusi, ati unatusi watu na unanitusi mpaka na watoto. Asitusi watoto, like YTK, I'm gonna say this again. YTK, ukifungua live yako, unatusi watu. Si, nani, an entrepreneur, watu walimtusi, akaenda analia, analia. Ule mtu wote mwenye alitusi nani entrepreneur akalia, ako depressed, ukaenda ukatoa hizo pesa, ukaenda ukanunua watu wako. Si wewe nasema mtu Preneur akakuwa depressed na alitusi. Wacha kutuambia. Unaona sasa umeleta kesi ya entrepreneur hapa and you are talking about you. That's an example. Ulikuwa kwa platform ile siku Papadi walikuwa wanavurutana na nani na Winrose. Na Winrose akakutumia 1050. Mimi nataka tu receipt. Maybe nimesahau lakini receipt. Tumiwa receipt. So unaweza sahau 1050? No, siwezi. Kumbe wewe Siwezi. But YTK, the only thing I'm gonna say to you, wewe unafuruta unaingishwa kwa vita. Hii nini hizi ma issues za kusema sijui nani amepotea, sijui ameenda wapi, sijui vitu zipi unaongea. You know you said nani nini Benta. It's none of your business na ukusema wewe umeingishwa kwa hizo mavita, ukaambiwa mtu ameandika ni one of your people anasema nani Benta alienda wapi, but you didn't say it. Alafu unaenda nalo. That was not your business. Unaingishwa kwa mashida zenye hazikuhusu. When you are joining here, I said I analyze what is trending on TikTok. Someone came here na akauliza mambo ya mimi, nilikuwa na analyze mambo. Akauliza mambo ya nani? Ya Benta. Mpaka hata akanikonfuse sasa naongelea Benta instead of kuongelea Charlotte. So Nyako akatoka hapo mbio akaenda kwa huko kwa kina Tinta.